Sio mimi nilofunga. Haya, na umo ndani unafanya nini? Nilikuwa napika. Unapika nini? Ndizi na utumbo. Wewe mtoto, unampikia nani mautumbo kila siku nyumbani? Nimesema sitaki kula mandizi na utumbo, lakini kwa nini hunielewi? Nimeshasema nataka wali kuku. Nyama ile nani? Utumbo ulisha mimi. Samani mama. Samani mama. Subiri. Yaani kila siku mwanangu anaacha hela, wewe unakaza kunipikia utumbo. Mimi nahitaji kula wali kuku na sio hayo matumbo yako. Hivi lakini mtoto una maana gani unanizisha mimi kila siku matumbo? Samani unamwomba nani samani? Mama yako nani? Unataka nikafungwe mimi wewe? Si ndio unataka nikafungwe? Nitakuua na utaondoka huko ndani na uchizi wako. Mtizame mimi, nimechoka na maisha huko ndani mimi. Lakini hapa nilishamwambia hanisikii mimi kwa nini? Nimechoka. Kwa nini lakini? Ala. Mama. Kuna nini? Amna. Mama kivipi mama? Si ushambua mna matatizo? Amna tatizo, kuna matatizo mama. Wewe usongee. Nimeona kila kitu hapa nilikuwa nachungulia mlangoni toka mwanzo. Hivi mama, nani anayetoa hela ya chakula mundani? Si natoa mimi. Mimi si ndo nasema kitu kinunuliwe kitu gani leo? Huyu binti wa watu ana matatizo gani? Kwa nini unaenda kumtesa na kumpiga kiasi hiki mtoto wa watu? Kwa hiyo ushambua hakuna matatizo. Kwa hiyo unachokitaka kitu gani? Hakuna matatizo wakati mimi nilikuwa naona unampiga hapa kwa sababu ya utumbo. Kwa hiyo mama, mimi nimekuleta hapa kama mama yangu tuishi kwa amani na starehe. Eh mamangu. Kwa hiyo mama, mimi kwa hali unamfanyia hivi mama, mimi sipendi. Lazima nikwambie ukweli, ni mamangu na kuheshimu sana, lakini hili unalolifanya mama, nimechoka. Hii dharau. Mimi naona kukosea adabu wewe. Evans, mimi nakukosea adabu. Yaani unasubutu kabisa kutoa hilo neno kwenye kinywa chako hicho. Unaniambia mimi nimekukosea adabu mimi wewe? Wewe unafanya unaona ni haki mama? Nisikwambie. Hapana mama, nimechoka. Eh? Evans. Sawa. Sasa subiri. Nataka niondoke. Nitaondoka nikuachie nyumba yako. Sio lazima niendelee kukaa hapa, sawa? Nilikuja tu kukusaidia. Matatizo yako huko ndani na huyu mwanamke wako. Bado unaona kwamba mimi ndo naleta matatizo. Nasemaje? Isiwe shida na kuacha wewe na huyu mwana wazimu wako muendelee kubaki huko ndani. Naondoka zangu unaponitafute. Mama, sitaki. Sitaki siliguse. Mama, hajafikia huko mama kama. Mama tunasikia. Wewe usinitafute. Usinitafute wana mtu wako. Mama, hajafikia. Sitaki niache. Ala, mpaka mtosemeje. Wakijani.
Sitaki manyanyaso manyanyaso. Nimechoka na rudi kwangu. Mama hajafikia huko, mama usamani mimi sitaki uniguse. Usiniguse. Mama hajafikia huko. Unanitafuta. Eva anaongea na mama, hawezi kuondoka kwa staili. Eva, sendeni mama siondoke. Wewe, wewe ndio chanzo cha haya yote. Eva, mama asiondoke. Bisi. Oh, endelea. Si mnahitaji maisha raha na amani. Na kwenda. Mumbavu kabisa. Hakuna kitu mimi ninachopenda nikwambie basi mpenzi wangu kama sifa. Mimi ndani siingii baby mpaka uniambie surprise yangu. Ukweli nimetoka hapa tumeenda outing na kusikilizia naona kimya. Kule nako mniambie turudi nyumbani nikakwambia nyumbani. Baby, mimi hata kama una tatizo sisemei mabaya. Wala siombi mabaya kwa Mungu eh. Hata kama wewe unaniambia mimi nina ukimwi. Mimi siwezi kushtuka kwa maana mimi nakupenda. Sasa hiyo surprise unaniambia leo siku ya ngapi utaki kuniambia? Nitakwambia mpenzi. Nimekwambia nitakwambia tukifika ndani. Mimi singi ndani. Leo sasa mpenzi tutaongea. Ah, mimi singi ndani. Singi ndani. Sasa utaniuzi, unjaye kuniuzi hata siku moja. No, yani twende ndani mpenzi na nitakwambia. Njoo. Bibi niambi. Na mimi. Kesta unasema? Najua umekasirika kwa sababu nimekuwa mzembe sijajikinga. Ndio maana nikakuta mimba. Nisamee. No, nimekuwa serious, kwa serious. Sasa unasema nini? Esther, ungejua furaha yangu ndani ya moyo wangu. Ungejua kitu nitakachokifanyia kwa hiyo mimba uliyoipata. Ungeniambia muda mrefu wala usingenizungusha hivyo ulivyokuwa unanizungusha. Esther, nakuwa mtu mzima sasa. Na mimi naitwa baba. Nakuwa na katoto kangu. Tukitoka kama tulivotoka, natoka na mwanangu raha iliyoje. Esther, alafu kitu kingine, nimefurahi kweli kuzaa na wewe. Hivi kuna mtu gani asifurahi kuzaa na msichana mrembo kama wewe? Hivi ni mtu gani ambaye hapendi kuitwa baba? Leo tungekuwa tuna katoto ketu out tuliotoka, mnarudi saizi na kitoto chenu. Hebu fikiria raha hiyo. Mungu akijali anajua utanitolea mtoto mzuri sana kwa kitendo hicho. Najua nakupenda. Asante. Nakupenda pia mpenzi. Nijua utakasirika mwenzio ndo maana kwa kila saa naogopa kukwambia. Yaani sio kupoteza muda wa bure kutokuniambia Mungu. Yaani afa sasa hivi moyo wangu. Yes. Yaani kila nilikuwa nikifikiria jinsi ya kukwambia yani mimi kwa nafikiri yani. Yes. Mimi nakutafutia zawadi. Zawadi. Hiyo zawadi hautoamini katika maisha yako. Yaani nakwambia baby. Zawadi na kukutafutia mimi. Na unajua nafanyaje? Evans. Unajua kuna kitu kinanitatiza sana juu yako. Isitoshe mimi na wewe ni marafiki, urafiki ambao unaendana na huduma. Tatizo lako ndo la kwangu na la kwangu ndo la kwako. Hivyo nisingelikuwa radhi, nisingejisikia vizuri. Nikaona rafiki yangu unasemwa vibaya, watu wanakufikiria vibaya na mimi nikiwa na inaniuma kwa kweli Evans. Tom. Hivi hata wewe unasadiki au mambo? Sio kwamba nasadiki. Unajua watu wameshaanza kuzungumza huko mitaani kwa wewe umepewa masharti na mganga ya kumpenda binti mwandawazimu. Na wameenda mbali zaidi.
kwamba wewe umekubali kumpenda yule na masharti yao umeyakubali kwa sababu upate cheo sijui upate sijui upate sijui hela. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Thomas. Mimi mwenyewe huwa sielewi kwa nini ilitokea ile hali. Kwenda kumpenda kichaa mwenda wazimu. Yaani kuna wakati fulani mimi mwenyewe huwa najifikiria naona kama labda na mimi na mwenyewe na matatizo ya akili. Kiukweli kwenye kipengele cha ushirikina mimi nitakutetea mpaka hatua ya mwisho hata ikibidi kwenda mahakamani kusimama juu yako. Ila wasiwasi wangu na mimi naumiza kichwa. Hivi kweli Evans naikujua? Evans wewe uliokuwa na binti mrembo Juliet ukamsaliti kwa ajili ya mwanda wazimu? Hapa ndipo nina mashaka na wewe. Ya mimi najua kwa nini nimempenda Esther. Esther nimempenda kuliko nilivyompenda mwanamke yoyote kabla. Sijawahi kuona mwanamke mzuri kama yule. Ndio moyo wangu unavoniambia. Mara kwanza kabisa nilipomwona huyu msichana nilikuwa na Juliet. Alimpola maji Juliet. Mimi sikuwa namfahamu kabla. Baada ya kuwa amempola maji Juliet alinawa uso. Nilipomwangalia hivi aisee nilivutika sana na urembo uliokuwa umejificha ndani ya ngozi ya yule msichana. Ni mwenda wazimu tu alikuwa lakini ni msichana mmoja mrembo sana. Toka siku hiyo hali ya upendo ikashindwa kuniondoka kwa sababu kwanza nilipata mshtuko wa ajabu alafu nikawa na hema sekunde zikazidi zile za mapigo. Yaani nikajikuta nimechanganyikiwa juu ya penzi la yule msichana ambaye ni mwenda wazimu. Mimi mwenyewe ndani ya akili huwa najiuliza kwa nini hali ile ilitokea na mpaka leo navi nashindwa kumfuta Esther kwenye ubongo wangu. Mimi nadhani upo uhuru kumpenda yote mtaka ili mradi tu sivunje sheria za nchi. Na mimi niko radhi na nitakuwa tayari kumheshimu na kumpenda na kumchukulia kama shemeji yangu yule yote utakayempenda wewe. Ila sasa Evans, kama ulishajua moyo wako umetekwa na binti mrembo Esther, kwa nini uamue tu ya kuandaa party? Party yenyewe kaja kuwa manyanyaso kwa Juliet, umeenda kumkataa mbele ya halaiki ya watu. Hivi unadhani ulifanya kitu kizuri? Na mimi najaribu kukinzana na hisia nimuondoe Esther inashindikana. Ndio maana nikaamua labda kwa kulifuta ili jambo lisiendelee kunisonga katika kichwa changu, labda nimvishe pete ya uchumba na nimuoe haraka haraka. Nitaka kumuoa haraka haraka Juliet. Ndio maana nikawaiteni nikafanya vile sheria, lakini sikufanya makusudi kwa ajili ya kumdhalilisha ujue. Kuwaita kwangu kule ili tu niweze kuishinda ile nguvu ya Esther, niweze kumuoa Juliet haraka haraka. Wakati nimeshachukua pete, tuko pale kwenye ukumbi. Nimepiga magoti ili niweze kumvisha ile pete nani Juliet. Ghafla zikanijia hisia, nikamuona Esther na nililia mimi. Pale pale roho yangu ikaniambia acha kufanya hicho kitu, kwa sababu nikaona kama namsaliti mtu ambaye nimeona kwenye moyo wangu nimempenda. Ndio sababu ya kufanya kile kitendo pale. Mimi kiukweli hata ni hadisia vipi sijui kama nitamhadisia mtu tukio hili anielewe kiuhakika. Yaani hali ilikuwa hivyo. Mimi nimekuelewa sana. Ila katika mambo yote tunaopanga mimi na kuyakubali, ila hili la kumdhalilisha Juliet mbele ya kada mnasi ya watu, hili sikupendezewa. Sasa nikirudi kwa upande wa pili hivi, umeshaonana na wazazi wake Esther? Esther hana wazazi na ndio maana sababu alikuwa anaishi majalalani. Hakupata mtu kuweza kumchukua na kumpeleka hospitali kumtibu ile tatizo lake. Na Esther nahisi ni alipata msongo wa mawazo akachanganyikiwa baada ya kufiwa na wazazi akiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo akaingia mtaani akawa analala majalalani, anakula chakula cha majalalani na vitu kama hivi na hakuna mtu wa kumsaidia. Lakini Esther ni mwanamke mzuri na ni mwanamke wa uhakika kabisa. Sasa nimeanza kukuelewa. Ninazani unabidi umtusaidie sana Esther kwa hali kama hiyo, maana una mzigo mzito. Sababu ni yatima, hana hata ndugu. Kwa hiyo inabidi upambane ili uhakikishe Esther arudi katika hali yake ya kawaida. Ndio mzee wangu bwana, karibu. Asante sana bwana. Naona umenitupa sana. Ah,
Bwana nilikuwa na shughuli nyingi sana, nipata safari kidogo nienda Arusha. Kwa majuzi tu ndo nimerudi. Okay. Nikaona sasa kwa kulingana na maagizo tulikuwa tumepeana. Niyafanye hayo. Ndo maana tulikuwa tunani. Ndio. Baba. Kulingana na maagizo ambayo alinipa rafiki yako Thomas. Ya sasa. Kwamba nikutafutie mfanyakazi wa kumwangalia mkeo. Huyu hapa unaimuona ni dada. Sema kidogo. Kabisa. Sasa kulingana na maagizo ambayo nilipewa na rafiki yako Thomas. Ndio. Huyu mama atawafaa sana. Sana. Unajua mimi nilikuwa nashukuru kwanza kupata mama. Mimi nilikuwa natafuta mtu mzima. Mtu mzima kwa maana ya wasichana wetu wa siku hizi wanakuwa wakutua kuhangaika sana. Mara katembea huko, mara si ukaenda kwa mwanaume, mara sasa. Lakini mtu mzima kama huyu kwa matatizo nilokuwa naye. Matatizo nilokuwa nayo mama utakuwa amenifaa sana. Lakini ningependa unione mtu wa kawaida tu kama mwanao. Nataka tuishi kama vile mtu na bosi wake. Nataka tuishi kama vile mtu na mama yake. Sawa. Nikisema tuishi mtu na mama yake na maana kwamba wewe nifanye kama mwanao na huyu mke wangu mwenye matatizo pia muone kama mwanao. Hana matatizo makubwa. Lakini wakati fulani anajisahau, sio kwamba eti anaweza kujizuru, anaweza kufanya nini, tatizo hana. Asante sana baba. Nashukuru. Na kama ulivyosikia kwamba ana matatizo, mimi nakuahidi nitamtunza vizuri. Kwa kweli kama mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe, kwa hilo wala ondoa shaka, nitafanya vizuri zaidi. Nashukuru sana mama. Hilo toa shaka. Asante, tutashirikiana vizuri na mimi naahidi kushirikiana na wewe vizuri. Asante baba. Mheshimiwa. Baba. Mimi bwana nashukuru sana. Mimi nashukuru kwa jinsi ulivyonikaribisha. Sawa. Sina budi kurejea nyumbani. Nawatakia kila la heri. Haya, asante. Sawa. Nashukuru. Sister. Mimi ngoja nikuache. Asante kaka. Nisikie kama uko nyumbani. Asante kaka. Huyu ni rafiki yangu kwa siku nyingi sana. Haya. Kaka usiache kumpigia simu. Tutawasiliana, hamna matatizo. Madam tuna contact hizo. Tutawasiliana, hamna matatizo. Haya kaka. Haya. Mama, subiri mwenzio, naona alikuwa anavaa huko, alikuwa anakatoka kuoga. Atakuja atakuelekeza mahali pa kukaa. Nani? Esther. Kuna mgeni. Mama, shiamo baragoja. Yam karibu Esther. Mama, haya, mwenzio ndo huyo, ndo mpenzi wangu huyo. Ndo mtakayekuwa naye, ndo mwenyeji wako, manake mimi sinajua mihangaiko yangu. Ndo mimi. Una mke mzuri. Asante. Karibu mama. Asante. Karibu. Ulikuwa bafuni nikasikia sauti za wageni. Nikasema nifanye haraka haraka, ndo mbona bado unachuruzi kama juu. Kumbe kulikuwa na waga, ndio bwana anapendeza. Ben. Umemwona mama? Nimemwona. Umempenda? Nimempenda. Damu zetu zimeshaanza kupatana patana naona. Ndio. Haya, chukua mfuko wake wewe, muelekeze mama atakapokuwa nalala na kila kitu. Sawa? Haya. Mama njoo kwenye chumba chako. Haya, asante. Haya, asante baba. Haya, asante. Wewe si unapika kule? Ndio napika, si ndio uende ukakae pale usomee pale unipe company. Kwani nikiwa kule no ndo unapika vizuri? Ndio maana yake. Kwa nini ukae huko mwenyewe, mimi uniache mwenyewe kule jikoni? Huyu atakuwa footballer wewe. Sasa huyu kwa taarifa yako atakuja kuwa lawyer wewe. Kwa sababu mimi napenda sana michezo. Unaona hata gazeti nasoma la michezo. Napenda mambo ya sports. Kama kuwa mchezaji mpira anaweza akawa msanii, mwigizaji hivi au mwanamuziki kama anavyoigizagiza, napenda sana vijana wanavyoigiza. Huyu kaniambia atakuwa mwanasheria huyu, kitekezi wa wanyonge. Hebu twende bwana jikoni usinistorishe bwana, twende ukanipe kampani. Au utaki? Hapana. Basi unachotendwa. Ngoja basi. Twende sasa. Nitaacha bwana. Mimi nataka sasa hivi wewe Squeeze wa baba, squeeze wanasaidia wakiweza kupika. Sio. Sikia, chakula cha jioni na vitamini. Hai. Jioni kama nimeacha mimi. Kilike tu. Asante Mfalme Mungu kwa wema na fadhili zako. Fadhili zako ni nyingi baba. Siwezi hata nikitafakari, nashindwa namna ya kukushukuru Mfalme Mungu.
Umenipigania sana Jehova. Umeniokota kutoka majalalani mfalme Mungu. Ukaniweka sehemu ambayo mimi naona si stahili. Sehemu iliyo bora, sehemu ambayo sikutegemea kama leo hii nitakuwepo mfalme Mungu. Umenivua vazi la wenda wazimu mfalme Mungu. Ukaona haikutoshi mfalme, ukanipa mume mwema, mume anaonijali kwa kila hali mfalme Mungu. Nitakushukuru vipi mimi Jehova? Haya ulionitendea siwezi kukulipa baba. Umeona leo hii imekupendeza mimi niwe miongoni wa wanawake wanaoitwa mama, ukanijalia ujauzito huu mfalme. Nipate wa kuniita mama na mimi mfalme. Nitakushukuru vipi Jehova kwa namna unavyonipigania, kwa namna unavyonipendelea. Asante baba kwa sababu najua utakwenda kumlinda mwanangu aliyeko tumboni. Asante mfalme Mungu kwa sababu najua utakwenda kuifunika nyumba hii na wingu la malaika zako wa ulinzi. Kwa sababu utakwenda kuifunika nyumba hii na ulinzi wako mfalme Mungu. Kwa sababu utakwenda kuijaza nyumba hii na roho wako mtakatifu mfalme Mungu. Utakwenda kumlinda mume wangu. Utakwenda kuzibariki kazi za mikono yake mfalme Mungu. Nafahamu baba kama mama umeweza kunipa mume aliye mwema, mume alionijali. Baba huwezi kunipa mama mkwe asionipenda. Ninafahamu kabisa roho ya chuki alionayo mama mkwe wangu baba ni kazi ya shetani, na ninaiangamiza kwa jina lako mfalme Mungu. Ninaiteketeza kwa damu ya Yesu mwanao. Ninaiteketeza roho ya chuki iliyotawala mama mkwe wangu, na ninasema asante baba kwa sababu najua siku moja mimi na mama mkwe wangu tutakula pamoja, tutacheka pamoja, tutafurahika pamoja. Ninasema shetani umeshindwa. Shetani jiandae kwa aibu. Shetani sikubali unishinde katika jina la Yesu. Nasema shetani jiandae kwa aibu. Mimi na mama mkwe wangu ninasema, ninatangaza chuki mimi na mama mkwe wangu imekwisha katika jina la Yesu. Asante mfalme Mungu kwa sababu utakwenda kunishindia vita hii. Asante mfalme Mungu kwa sababu utakwenda kunipa ushindi. Asante Yesu kwa sababu utakwenda, wewe ulionipigania, wewe ulionitoa katika majalala, ndio wewe utakayenipigania katika hii roho ya chuki ya mama mkwe wangu. Wewe Yesu, wewe Mungu, wewe Jehova ulionivua vazi la wenda wazimu, ndio wewe ninakuachia vita hii kati yangu mimi na mama mkwe wangu. Ninasema utakwenda kunishindia. Nikumbusha kitu. Umeona sasa, ungekumbuka saa ngapi? Nimekumbusha kitu ambacho nilikuwa nawaza lini nikwambie. Sema tu nilikuwa nasahau. Hivi unajua kama Esther sasa hivi vimemcharukia sana? Ha? Esther? Hali yake mbaya sana sasa hivi. Yaani hali imekuwa mbaya kweli kweli. Hivi mara ya mwisho tulivyokuja pale kwako sisi, sali kilimtokea kabla tujiondoka akarudi katika hali yake ya kawaida. Ehe, wakati ule kilivyomjia kiliacha, alipumzika kama miezi kama takriban miezi mitatu hivi. Lakini toka hapo mpaka hivi tunavyoongea, yani hali ni mbaya. Yani mara kwa mara sasa hivi mara anafanya hivi, yani amechanganyikiwa kabisa, yani amerudi kama mwanzo. Sasa yani nakwambia hapa unavyoniona kazini na kama saa haya mawili tu. Yani naingia kazini na saini tu na kurudi nyumbani kwa ajili ya kumsaidia yule mama. Maana anasumbua. Tena Esther alivyo basi paka akiniona mimi hivi. Ndio anatulia hapa kwa sababu namlazalaza miguu nini tunacheza. Yani nimekuwa kama baba na mwanae sasa hivi. Ananiona kama babake au mama yake. Ah, unanichekesha sasa. Ila sasa kwa upande wa madaktari wanasema. Hospitali tumeenda na daktari kasema kwa sababu sasa hivi ni mjamzito hawezi kumtibia kwa sababu zile dawa na ujauzito ni vitu kidogo tofauti. Kwa sababu amesema tuivumilie mpaka atakapojifungua ndio anaweza kaanza matibabu. Oh, sasa nimekuelewa. Kumbe tayari. Pole sana. Ila kwa kipindi hichi najua upo katika wakati mgumu sana. Ila kipindi hichi Esther ndicho kipindi ambacho anachokuhitaji kuliko wakati wote. Inabidi uwe naye karibu, umpetipeti, umliwaze. Sawa. Niko katika wakati mgumu sana ndugu yangu. Usijali. Yataisha tu. Ila sioni busara kwa sababu Esther hali yake si nzuri. Sioni busara wewe kukuacha hapa mpaka sasa tuendelee kupiga story. Ingana na mengi sana kuongea. Kwa hiyo mimi nakuruhusu. Hiyo atakuwa mwangalifu sana wakati unaendesha kwa sababu ukiwa na msongo wa mawazo uwezekano ukasababisha mengine. Kweli ndugu yangu sasa hivi nimezoea. Zamani ilikuwa lakini sasa hivi nimezoea hii hali. Najua. Bwana. Ngoja ni wapi? Usijali, yataisha. Hakuna ene mwanzo likakusababisha. Sawa. Ukikojoa tena, sikufuli. Nitakuchapa kama jana. Umesikia?
Jana nilimekuchapa, umekuwa sugwe. Hivi Nyerere alipanda helikopta. Hii ya ubatiza hii. Kondakta yule wa kwenye ndege hajanirudishia chenchi yangu. Nikimuona. Esta ma. Esta. Mwanangu Esta. Esta. Una kujua kila saa. Kuna basi kidogo ndio endelea kufua nguo za mwanao. Yaani wewe leo kutwa nzima umekataa kula. Unamtesa mtoto wako hivyo kula mama. Simtesi. Simtesi, simtesi. Kwanza sio mtoto wako. Lakini Esta. Tafadhali kula kidogo mwanangu. Kula kidogo. Hapo ndio uendelee kufua nguo za mtoto wako. Unaona? Mimi nitakusaidia kufua nguo za mwanao. Ehe. Hebu kula kidogo mama. Sawa Esta. Nitakusaidia mama, eh? Unasikia? Jamani nakupenda. Kula kwanza wewe. Kula kwanza wewe mama. Mbona eh? Eh, na tonge lingine? Ndio maana mimi nakupenda. Eh, kula. Jamani, shida mpaka nini? Yaani kazi kwa kweli mimi. Basi. Yote ni maskini. Yaani mimi ningejua kama mambo yenyewe ndio haya. Wala nisingekuja kufanya kazi nyumba hii. Hebu angalia mteso haya. Ninatunuma ugali hivi jamani. Ujue kuna vya. Jamani, unajua kucheza. Ndio akilia. Ujue kuna jambo. Marema. Umeipata hiyo namba? He, nimejaribu kumpigia namba ya zamani naona hapatikani. Hebu nitajie hiyo mpya. 07 1 hebu rajia tena, rudia. Mwenzangu, kichwa chenyewe kishakuwa cha utu uzima. Subiri kama dakika moja tu nikachukue peni na karatasi ninakili, eh. Aya mama. Nakupenda mtoto wangu. Nakupenda. Uje nichukue.
sabuni. Umejarishia madoa mengi. Na kukulia na sabuni. Kila nikichukua sabuni ananinyang'anya. Nguo za mtoto wangu zitatakataje? Bora nimechukua hii sabuni. Mungu wangu. Esther, sasa umefanya nini? Esther. Jamani, sasa ndio nini jamani hivi? Yaani simu yangu ndio imekuwa sabuni. Mungu wangu. Nimesharibu kila kitu. Esther, jamani umeniharibia kila kitu na mawasiliano mimi na mawasiliano watu muhimu hivi. Jamani jamani, namfulia mtoto kila saa nikichukua sabuni unaninyang'anya. Nguo za mtoto wangu zinataka sabuni. Nguo za mtoto zina madoa. Leta sabuni, leta simu yangu. Leta sabuni, leta simu yangu. Hasa kusikutia na maskini huko. Namfulia mtoto wangu nguo zake ziwezi kutakata. Yaani simu yangu ndio imekuwa ni sabuni. Haya, chukua fua basi, fua. Nguo. Ni shida gani hii kukaa na mtu ana mnaji jamani? Si mateso haya. Ile simu yangu mimi kwa sabuni jamani, kwanza tu nimenunua simu jamani. Umenipotezea mawasiliano na watu muhimu jamani, Esther. Maskini simu yangu. Cable, lipstick, Tulia, Tulia. Mama. Baba. Eti, huyu amekula leo?
Baba, yani leo kasumbua kula. Kaka. Karibu kule chakula. Haya. Kaa kama. Ayo mabusu. Nakwambia kaa kisi mpaka nashindwa kumpa karibu. Jamani, ah yuko mabusu utamweza Vesta. Haya mama. Mlete chakula je? Haya. Mlete chakula. Nakupa shavu ya fabuso. Lete mama chakula. Atakula bila mpenzi wake. Atakula. Wewe Esther. Kula tamu chakula ki. Kula mpenzi wangu nini? Jamani. Kula nikupeleke bichi. Esther mpenzi wangu. Esther nakupenda. Tuna kazi vibaya sana nakwambia. Haya. Kula mpenzi wangu. Kula alafu tunaenda tunalala. Mbona jamani? Kelele mimi. Sipendi makelele. Shut up. Kula mpenzi wangu. Kula suti. Tunaenda kulala. Na kubeba mgongoni. Tunaenda tunalala. Evans anakupenda Esther. Kula. Kula basi. Wewe mama. Wameacha kile. Wameacha. Mama. Mimi tena mama. Mama. Abe. Mama. Abe. Kula mwanangu, alafu nenda kukunyonyesha. Kula basi. Alafu tunaenda kulala. Hivi ile nani yangu? Shela yangu. Ngoja kaa. Mimi na ngoja kaa. Kaa hapo. Kaa kwanza. Kaa shela yangu. Vua italona. Haya. Shela yangu ya harusi. Toa kuna shela ndio kwa hiyo. Ile shela yangu. Ngoja kwanza. Maliza kula. Kamlete shela yako. Mlete shela. Vua. Ngoja. Shela italona. Ngoja nikakulete. Nikatoe. Esther. Ngoja tu. Mama. Nani kakuanua shela yangu? Tulia bwana. Kaka, ngoja mimi nikakutolea shela yako. Mlete shela. Mlete shela. Naenda kutoa mimi. Mlete shela. Hello. Mungu wangu. Joto limezidi, lazima uoge. Au hapa. Esther. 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 Nikampa kisu huyu. Ona Esther. Nipe chakisu. Nipe chakisu. Naomba kisu. Ngoja Esther, ngoja. Nisikilize Esther. Ngoja nikwambie mpenzi wangu, ngoja. Ngoja. Usifanye hivyo. Esther, kutulia. Nataka nikusaidie nipe hicho kisu. Ngoja. Usifanye hivyo. Wewe usifanye hivyo Esther. Esther, ngoja. Unataka kunisaidia? Eh. Utaweza? Hapa unakata hapa. Hapa. Nataka nimuogeshe huyu leo. Haya, nipe nikusaidie. Cheza kwanza. Haya, ngoja. Waka chini. Nipe kisu sasa, nipe kisu. Cheza. Na mimi naomba nicheze, nimeshika kisu hivi. Sasa nipe nicheze na kisu. Hivi, waka chini. Esther, unanipenda mimi? Haya, nipe kisu. Asante.
Mama! Mama! Mama, inakuwaje unamwacha huyo wakati unajua na matatizo unamwacha na sisi kesho? Matatizo. Huu unajua wewe na matatizo, mimi nimekuweka hapa kwa ajili ya huyu. Pakatini. Pakatini. Mama, huyu mke wangu siku nikimkuta kajidhuru, awe kafa au atafanya kitu chochote, mimi nitakuua wewe. Niko tayari nifungwe. Nikusamehe nini? Nisamehe, nikupata simu ya msiba. Mimi niko tayari nifungwe kama huyu utasababisha kifo. Mimi nimekuajiri wewe mama hapa uje niangalizie huyu. Kwani nimekuajiri uje kula na kulala huko ndani? Usiseme maneno haya Evance. Tafadhali nisamee, nisamee. Sijakusudia kumtendea Esther wako hivyo. Nimekuwa makini nikimwangalia Esther wako. Hebu fikiria siku zote. Basi nisamee, mimi sijakusudia, nimepata mama nakuapia siku nikikuta mke wangu kajizuru au kafa na kuua na wewe. Lakini nimekuwa mwaminifu. Shika kisu. Angalia Esther. Njoo. Pagatini. Asante mama. Mungu wangu. Mateso gani? Halo. Ndiyo ni mimi mama Viki. Kwani nani mwenzangu? Sasa na mbona ujitambulishi wewe nani? Sikiliza, wewe kama utaki kujitambulisha wewe ni nani, basi unaaja kunipigia. Ndiyo namjua Mtekondo na mfahamu. Bwana Esther. Sawa. Lakini tafadhali, kama wewe unataka unashida na mimi nataka ujitambulishe ili nikufahamu wewe nani. Wewe hujitambulishi, alafu matokeo yake unanipigia. Sawa, nitakwambia. Tafadhali wewe niambie tu hicho unachotaka kuniambia. Subiri kwanza, atakusubiri. Jamani, Esther, nini sasa hivi umefanya? Esther. Angalia matunda anachezea. Hebu kula basi mama, kula. Kula kidogo, Sandani utaki kukaa, Unahangaika huku nje jamani Esther. Mungu wangu. Nyumba yenyewe ndio hiyo hapo mbele yetu, sawa? Yule mwenda azimu nishakwambia anaishi na mtu mwenye akili zake timamu, na ni mtu mzima. Kwa hiyo mimi nakuamini. Ujua kucheza na akili za huyo mama. Poa. Hiyo tena sio. Ongeza. Jamani, siku nayo huko. Ama naongeza, nataka kinywa tu mimba yake itoke hapo hapo. Yeti wewe. Sitaki kuona ile mimba. Unataka kunisaliti.
Haya bwana. Unamwonea huruma ndugu yako. Inatosha bwana. Marahaba mama, karibu. Asante. Kusaidia nini mamangu, karibu. Usiofu, mimi ndio nilikuwa nakupigia. Ah, kumbe ndio wewe. Karibu. Karibu, karibu. Mama. Nilikuwa naomba kama dakika mbili tuende tukaongee. Hamna shida tuongee. Tuongee. Nataka tufanyie maongezi yetu kwenye mazingira kama haya. Sasa mwanangu, wewe unataka kuongea mazingira kama haya. Mwanzo unaniona sasa hizi napika na kama nilivyokuambia na mgonjo monda. Pole sana mama kwa kuuguza. Asante, nimeshapoa mama. Na kweli. Nilikuwa na zawadi zako nimekuletea. Zinanisumimi? Ndiyo. Hey. Hizo siulete hapa tu niangalie binti. Asante, nitakutileteaje hapa mamangu nilivyoziacha na manangu. Nataka ukazione kwenye gari. Kwa mimi ningekuomba kama dakika 5 tu tuende. Lakini sasa mimi napika jamani. Huko nakwambia na mgonjwa ndani. Unaweza ukafananisha na thamani ya hela labda milioni 10 kwa karamu. Mimi naona ongeza uache hapo tukaenda. Milioni 10. Sasa wala shangaa. Hey. Shangaa kipi cha ajabu? Eh. Wewe ndio kusana hiyo. Na ukinikatalia nitakushangaa. Wewe ni Mwafrika kwanza kukataa hela kama hiyo. Pasipo kazi kubwa. Mwenzangu mjini kwani nimekuja kushangaa magorofa si hela. Haya mwanangu nakuja. Haya. Haya basi. Sawa, ngoja ni. Na mimi vizuri. Achana na ugali. Issue za hela unaacha kwa sababu ya ugali huo. Twende bwana. Sasa. Basi tangulia. Unajua wewe ni mtu wa kwanza na kushangaa usipenda pesa eh? Ugali utaungua. Kwa majeshi ya polisi. Heshima kwa kunywa. Sina kiu sergeant. Una kiu eh? Nitakunywa. Nitakunywa mtoto wangu wa sergeant. Utakunywa sergeant. Kunywa. Ku niwa. Sergeant. Heshima kwa sergeant. Kunywa.
heshima kwako. Mguu pande. Mguu sawa sergeant. Wewe sio kichaa, hauna kichaa chochote. Sergeant. Heshima kwako. Kunyo kunyo. Kunyo upone kichaa chako hicho. Kunyo. Mimi sio kichaa sergeant. Wewe ni kichaa. Mimi ni brigadier. Ni brigadier eh? Sergeant. Kunyo kunyo kunyo. Hai, sergeant, kunyo. Mtoto bado hajaweza kunani kusimama mguu sawa. Haya, kunyo kwanza. Kunywa. Mimba lako lazima litoke. Haya meza. Ukitema nafanyaje? Meza. Hai. Mtoto wangu msamee sergeant. Askari mkuu wa majeshi. Sergeant. Sergeant, umemuiza mtoto wangu, sergeant. Wewe utakuwa mkorofi wewe. Ukiwa mkorofi, ukitaka kwenda shule na kupeleka bodi. Utakuwa ukai na mimi kama unapenda kulialia. Vipi? Kumbe mkuu kuna bendele zangu. Amelala? Aja. Nini sasa? Nani mpenzi nataka nikamlaze. Unajua sasa ile umemchukua ndo nimetoka tu kumlisha. Kana usingizi inabidi kakalale. Atalala tu. Wewe wala sasa wako nini? Maki wewe unambeba beba tu mkononi analalia mkononi anamkea mkononi sio vizuri mpenzi atakuwa anasumbua. Wewe shida yako nini? Sina mbeba mimi. Wala sio tatizo. Hamna hata tatizo mpenzi. Tatizo mimi ninachosemea akalale kwanza. Akizoelea mikononi atakuwa mtusumbua kweli utakuwa hawezi kulala bila kubebwa. Huyu ni mtoto wangu. Najua. Na nambembeleza hivi na kuwa naye karibu hivi ili akiwa mkubwa huyu aweze kunisaidia. Wewe ukiona huyu analia hata kama niko kazini na nipige simu. Nawasha gari haraka sana na kuja na bembeleza mimi. Nini sasa? Wewe nenda kama nataka kwenda kunywa uji sasa. Sema tu kwa sababu unajua hili kasheshi unatuachia mimi na katakuwa kanasumbua aka wewe. Unapenda nao. Mama bora umekuja. Ndio hapa namwambia mwanao. Asizoee nani hii vizuri tabia yake anapombeba beba mtoto mikononi. Si unaona mtoto anamkia mikononi? Anamkia analalia mikononi mwake. Kama hivi kwa sababu mtoto atakuwa halali. Si unajua mama usinaelewa. Atakuwa mtoto halali huyu bila kubebwa. Esther mwanangu, wewe wasiwasi wako nini? Sio wasiwasi. Acha mwenzio abebe mtoto. Mpaka achoke kwa hamu yake. Mimi sijamkataza. Mimi tatizo langu unaumbuka. Sikile, mimi tatizo langu mtoto asilalie tu nini mikononi. Unaumbuka. Umeshinda. Haya mtu na mamake umeshinda. Ngoja kwanza. Umeshinda. Sikiliza Esther. Bye, karibu. Haya bwana, mimi ngoja. Nimesema akinisumbua mama. Huyu hata kama analia niko kazini, nipigie simu, nitaacha shughuli zote, nitakuja kumbembeleza. Mimi najua babangu. Lakini mimi nakumbuka. Mtoto wa kwanza kwa kweli anakuwa na hamu. Mtoto wa kujifunza mimi mume wangu siku tatu hakwenda kazini. Kwa sababu tu kitoto cha kwanza kile nakwambia saa zote anakigeuza mara akakiangalia mara akakibusu. Kwa hiyo uko sawa mwanangu. Sasa lakini kweli Evans mtoto akizoea mikononi patakuwa papikiki wala paliki. Kwa maana hiyo sasa yuko sawa naye japo nimekutetea lakini kweli yuko sawa. Mbali hicho kikofia. Katoto. Kitundu kama babake. Sasa mtundu huyu. Tundu sana. Hebu nikusaidie basi baba. Niachie ni mtoto wangu. Mimi na wewe tutaelewana sana. Tumonani? Mimi mke wangu sijui nielewi. Mwache Esther wangu bwana. Mtu anakuja kunyang'anya. Lakini anakuonea huruma kwa sababu kweli mtoto akizoa mikononi. Naye anataka mbele. Mtoto akizoa mikononi hutafanya chochote, hutapika, utafanya nini? Haya, asante kwa jinsi. Haya, basi mimi niko jikoni. Habari za saizi? Nzuri. Wewe ndio Juliet? Ya ndo mimi. Nzuri sana. Uko chini ya ulinzi.
kwa kosa la kumzuru Bichikito Sikutua na jaribio la kutaka kumuua kwa sumu Bi Esther Mamuya pamoja na kumvamia mwilini. Afande. Twende. Naomba kwanza nivae viatu. Twende. Niache kwanza nivae viatu. Chakamka. Hebu nawe twende. Hiyo watoto wanakuwa wanasema wanaumwa machango. Kwa hiyo mtoto anaweza kalia, usijue anaumwa nini. Mtoto analia tu. Kumbe alikuwa chango. Ndio, alafu unaambiwa dawa nzuri hizi za kienyeji kienyeji, hizi za asili asili. Anasema hivyo. Ile juzi mwenzio nimeogopa wewe. Unishindi mimi niliogopa kuliko wewe. Hey, sema tena mtoto vipi? Maki anasema yeye Mungu wangu. Maana yake nimejitahidi kukunyonyesha. Nimebadilisha pampers. Geuzia huku. Wewe mwenzangu saa nyingine bora hata ulipata ka usingizi usingizi usingizi. Karibu. Karibu. Asante. Shikeni. Naomba unisamehe tena kukuendea. Hapana mama, usipige magoti. Mama sio vizuri kukupigia magoti sisi wanao. Sisi ndio tunaostahili kuomba mama msamaha. Karibu mama. Mama, naomba kiti huko mpaka mgeni. Karibu. Mama. Njoo tu mama. Karibu mama. Asante. Kwa kweli mpenzi ndio ile siku nasema. Kuna wageni? Karibu. Asante. Habari za nyumbani? Salama tu mama. Mama, mamake Evans wewe. Mamake Evans? Ndio mamangu mzazi. Karibu sana. Asante. Kumbe Evans mamako bado kijana hivi? Kwa mamangu mzazi kabisa. Makuku yenu mnaokula, angalia mnafumuka hivyo. Makuku yenu akizungwa. Karibu sana eh. Asante. Tumekupokea mzigo. Haya. Mlete bibi yake amuone bwana. Mtoto amuone. Haya. Karibu. Leo amelala huko. Analewa wake. Kumacha. Jicho lipomtoka. Bado yuko macho. Kumacha. Mlete, mlete apewe baraka na bibi yake. Hajakujua kitu ndani? Hamna. Nje mbona kama kucheka cheka. Wewe. Yaani wewe unatuchulia muda wote, kumbe unatuchulia ili uje umchekee, uanze kumchekea bibi yako. Haya basi mimi niko ndani. Haya asante sana. Anacheka. Anafanana kweli na Evans. Muone mpenzi anacheka leo. Anacheka. Mama huwezi kuamini huyu mtoto. Jamani tunajitahidi hasa babake. Anapojitahidi kumchekesha huyu mtoto. Lakini ajabu leo eti anakuchekea wewe. Kwa hiyo ulikuwa unatubania mpaka bibi aje? Siku moja tu aliwe kucheka tukiwa pembeni huko. Mpenzi mbona hujai kusema? Ya huwa anacheka. Amefanana na wewe kweli Evans. Nasema mwambie, mimi namwambia kila siku mtoto unafanana naye hataki. Nasema eti kafanana naye yeye. Jamani mbona mimi najua mtoto anafanana na mimi huyu. Mama hata wewe, hebu mama angalia vizuri. Haya, kwa vile mama akasema basi. Hata uite watu 100 waje hapo muulize mtoto kafanana naye, utasema kafanana na mimi. Nimechukua. Haya umeshinda. Huyu anaitwa jina langu eh. Jamani, tukio nimembeba Evans wakati yuko mdogo. Eti eh? Yaani hata siku nitakuletea picha zake usione. Nitashangaa mwenyewe.